Na mwamiliki wa maeneo ya vileo na mvinyo kaunti ya Nandi wamesikitika kwamba hatua ya serikali ya kaunti hiyo kufunga maduka yao ya kuuzia vileo. Wamiliki hao wanasema kwamba kuna mapendeleo kwenye utoaji wa leseni, kwani baadhi yao waliruhusiwa kuendelea bila kutimiza masharti. Wakizungumza mjini Kapsabet, wamiliki hao wanasema kwamba licha ya kuzingatia masharti yanayohitajika ili kupewa leseni, bado wanahangaishwa na maafisa wa kaunti. Tumeshangaa sana wakati walisema wanataka mambo kuhusu physical planning. Ninasikitika sana kwa sababu kule kwetu tuko na permanent buildings, lakini wamekuja wakaidhinisha manyumba za mabati. Sasa sisi tumeshindwa, walitumia kriteria gani? We come from areas ambayo kuna changaa mingi, kuna pombe mbaya, but our institutions ba ambayo tuna run, tunajaribu kusafisha the area. We try and make the society better. But unapata sasa hiyo area mzima, baa nyaa ambayo ilikuwa inashikilia ndio hii imefungwa. Wananchi wa huko watarudi changaa. Area yenye natoka iko illicit brew. Changaa, na hiyo changaa imeshikana na machief wanaongwa. Sasa anatufungia mapaa yenye iko genuine. Alafu anawaachilia illicit brew. Nimekuwa nikifuatilia sheria ya licenses. Ya kupata license mpaka muda huu. Nimejiuliza tu ni nini imefanyika kwa premise yangu ili ifungiwe kwa saa hii, na imekuwa nimekuwa nikipewa muda huo wote.